Katika shule tumepata shida kidogo kwa sababu ya tuko na miradi ambayo tunafanya projects za kutoa grade 3 pa grade 7 na hatujaweza kufanya kwa sababu laptops hazifanyi kazi kwa sababu hatujakuwa na stima kwa takriban miezi 4 na kwa hivyo mimi napata shida kwa sababu hata wanafunzi nikiwapatia kazi ya ziada hawafanyi kwa sababu hakuna stima nyumbani. Nimelipit ili niweze kufikia ile course nilikuwa nataka, ninataka kuwa daktari na kutaka kuwa daktari ni lazima usome kabisa. Na njia moja ya kusoma ni tunatumia stima kusoma na lakini saa hizi masomo ni kama imeleta tatizo juu hakuna stima. Kama watu wa Mohoyo ni stima. Juu hii transformer yetu imeungua miezi 4. Tumekaa kwa giza. Haya, waisi sasa wanakujaga kila siku kwa manyumba zetu. Juu kuna giza, uwezi kaona mtu. Hakuna security light. Uwezi kaona mtu akikuja. Kwa hivyo unasikia kuku ikilia, ukitoka hakuna mtu ametoroka juu uwezi kumpata. Haya, shida ile nyingine. Kuna wamama waligojeka na hata wazee waligojeka ugonjwa ya diabetes. Na wanatumia dawa. Hizo dawa zinawekwa kwa fridge. Sasa hizo ma fridge sasa imebroko kufira hakuna stima. Kwa hivyo wanatumia pesa nyingi ya kupeleka makuyu ama kama hoha ndio wawekewa kwa fridge. Na asubuhi ndio inaedewa ndio wakuja wajiduge. Sasa kutoka kama hoha ama kutoka makuyu kufika hapa si dawa ime expire. Si watu kwani wanapata nafuu kabisa. Kwa hivyo sisi tuko na shida. Tuko na shida mingi sana.